Kufuatia barua ya Yanga kwenda bodi ya ligi na kutaka kupewa alama 3, bodi ya ligi imewajibu Yanga kuwa haitowapa alama 3 kwa kuwa sababu za kugailisha mchezo huo zilikuwa ni za kiusalama. Kufuatia barua hiyo ambayo Yanga walikuwa wameiandika wakitaka kupewa alama 3 kwa kila ambacho walidai kanuni inaeleza hivyo, bado kumekuwa na sintofahamu baada ya Yanga kusubiri kwa muda mrefu pasina kupewa alama hizo 3, huku vuta nikuvute ikiwepo kwa pande zote mbili, yani kwa klabu ya Simba na kwa klabu ya Yanga, huku klabu ya Yanga ikibainisha wazi kuwa haitoshiriki katika mchezo huo namba 184 na kudai kuwa walistahili kupewa alama 3 kwa mjibu wa kanuni. Lakini klabu ya Simba pia haijakaa kimya ilivyogairisha mchezo huo, basi imekubali kuwa iko tayari kushiriki katika mchezo huo namba 184 ambao uliahirishwa kwa sababu za kiusalama, ikiwemo Simba Sports Club kunyimwa nafasi ya kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa mwenyeji. Sasa kutokana na sababu hizo, bodi ya ligi imekuwa ikitoa taarifa tofauti tofauti, lakini pia viongozi wa TFF wamekuwa wakitoa taarifa ambazo zinaonyesha wazi kuwa Yanga haitopata hizo alama 3. Farhan Kiam Jeyala ambaye pia ni mwandishi wa habari ameposti katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter, akiandika kuwa bodi ya ligi imewajibu Yanga kuwa haitowapa alama 3 kwa kuwa sababu za kugairisha mchezo zilikuwa ni za kiusalama, ambapo kulikuwa na tuhuma za rushwa, vitisho na kasoro za kiusalama. Hivyo ingekuwa ngumu kuruhusu mchezo uendelee, ambapo ungeleta kasoro kabla, wakati na baada ya mchezo. Katika taarifa nyingine ambayo ilipostiwa na Clouds Media Tanzania katika ukurasa wao rasmi huo, ni kwamba walichukua hii taarifa ya Farhan Kiam Jeyala na kuiposti katika ukurasa wao wa Facebook, taarifa ambayo ilithibitisha wazi kuwa taarifa hii ya Farhan Kiam ilikuwa ni taarifa rasmi isiyotilia mashaka, kwa sababu chombo kikubwa kama Clouds Media Tanzania kuiposti taarifa hii, ni wazi kuwa taarifa hii haina mashaka kuhusiana na kile ambacho bodi ya ligi imewajibu Yanga, ikieleza kuwa haitowapa alama 3. Kwa hivyo kutokana na taarifa hiyo, ni wazi kuwa mechi ya dabi ya Kariakoo itasalia pale pale na alama 3 zitakuwa ni za kushindaniwa, sio za kupewa mezani. Na kumekuwa na sintofahamu nyingi, watu wakitaka kupata taarifa rasmi kutoka TFF, taarifa ambayo itaeleza ni lini mchezo utapigwa, ama ni yupi alikuwa na makosa na adhabu gani imetolewa. Mimi na wewe tukiwa tunaendelea kusalia katika sintofahamu hiyo, bado katika kurasa za bodi ya ligi pamoja na kurasa za TFF hakuna taarifa rasmi ambayo imetolewa, licha ya kwamba kumekuwa na taarifa za kuaminika kutoka katika vyanzo mbalimbali. Mimi ni mtu safi aka Mpoa. Hii ni Fun Facts na hii ilikuwa ni katika kipengele cha ufukunyuzi wa masuala ya kandanda. Usisahau kusubscribe, like, comment, lakini pia unaweza ukashare